ili ya zoezi la ufunguzi wa ofisi ya kijiji, lakini pia kwa zoezi la uchangizo la ujenzi wa zahanati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hujakaribishwa na Mheshimiwa diwani kwa ajili ya tendo la ufunguzi wa ofisi, nitoe machache kwa niaba ya kijiji cha Olevolos. Mwaka 2019 wananchi wa Olevolos wameniamini wakanichagua, na tuwakubaliana na serikali yetu ya kijiji ambayo tumeshikamana na tukafanya maendeleo machache kwenye kijiji chetu, ikiwepo hayo ambayo yamesomwa kwenye risala hiyo. Sehemu kubwa ya risala hiyo imegusa watu waliochangia sana, ni wananchi na wadau wa kijiji cha Olevolos na nje ya kijiji cha Olevolos. Kwa hivyo mgeni rasmi, ofisi inayoiona hapo mbele imechangiwa na wadau kama ilivyotajwa na risala, imechangiwa na wananchi wa kijiji cha Olevolos. Lakini pia tukaona sio vyema tusianzishe mradi mwingine wa zahanati, maana mwisho wa mradi ni mwanzo wa mradi mwingine. Kwa hivyo tumeona ni vyema tuanzishe mradi wa zahanati ambayo utagusa mama na mtoto, maana yake ni jengo la mama na mtoto, wazee na vijana na watoto. Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba sana kwa unyenyekevu uendelee kwa pamoja na sisi kwenye kijiji chetu, hasa kwa yale mafungu ya halmashauri na serikali kuu, angalau na sisi wa Olevolos tuweze kuipata ili tuweze kukamilisha zahanati yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hawa wa kijiji cha Olevolos tumejichangisha na tukafanya hayo machache, lakini pia tukipata ushirikiano mkubwa kwa halmashauri yetu kwa hayo machache ambayo tumeyapata, pia tunashukuru, kwa sababu kuanzia 2019 na 20 hatukuweza kuwachangisha wananchi kwenye swala la ujenzi wa madarasa. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na nashukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa hayo ambayo imetufanyia kwenye kijiji chetu na kata yetu kwa ujumla. Kama mlivyosikia kwenye risala yetu hiyo kwamba tunahitaji pia sekondari ya kidato cha 4 na cha 5, ni baada ya kujenga zahanati hiyo tutakuwa na hayo maono kwa ajili ya kujenga hayo ambayo yametajwa kwenye risala. Mungu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Olevolos na kata ya Kimya. Kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti, tuna furaha kubwa sana kwamba jambo linalofanyika hapa ni la kimaendeleo, na tuwashukuru sana kwamba mara nyingi mmekuwa pamoja nasi kwa mambo mengi, kushirikiana pamoja na sisi. Sio mara yako ya kwanza kuja hapa, tunakushukuru sana. Umekuwa sehemu yetu hata kwenye utatuzi wa migogoro, umekuwa ukishirikiana pamoja nasi. Tunakushukuru sana. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mfikishie salamu zetu, na kwa niaba ya wananchi pia wa kata ya Kimya, hakika jambo hili ambalo limefanywa na kijiji cha Olevolos ni jambo kubwa la heshima la kuigwa, na naomba tuwapigie makofi. Nampongeza sana Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Olevolos kwa mradi huu ambao umefanyika kwa muda ambao amekuwepo madarakani. Kama alivyosema, ni kazi nzuri, lakini kwa kazi pia nyingi ambazo wametaja ambazo wamefanya, tunafurahi kwamba wamekuwa na uchu wa kufanya jambo kwa ajili ya wananchi, na ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hongereni sana Olevolos, hongereni sana viongozi wote kwa ushirikiano mkubwa ambao umeonyesha. Tunaamini kwamba hata kwa hili ambalo tunalo liko mbele yetu, hili la zahanati, ni kusudio na kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kijiji iweze kuwa na zahanati. Olevolos wameamua kutupeleka mbele kwa kuanzisha wenyewe. Kwa maneno hayo machache, Mheshimiwa, kwa sababu nafasi sio ya kwangu, basi naomba nikukaribishe kwa heshima kubwa uweze kusema na utupeleke pia kwenye hatua ambapo tutaenda kuzindua harambee yetu. Karibu sana. Viongozi wa kanisa pia waweze kusogea mahali pale. Mheshimiwa mzee wetu mzee Robert Kabei, naomba usogee mahali pale. Hili tukio muhimu sana Kwa sababu ya tukio hili muhimu kabisa la ufunguzi mahali pale. Basi Mheshimiwa katibu wetu afisa tarafa, karibu sasa uweze kufungua jengo letu kwa ajili ya maendeleo ya serikali, na hakika tunawapongeza kijiji cha Olevolos kwa juhudi hizi nzuri na kuongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti. Karibu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kazi iendelee. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali na nafasi ya kusimama mahali hapa.
si wengi wanapata fursa kama hii, ni wachache sana. Sasa tunapopata fursa kama hii, ni vyema kushukuru yule ambaye ametupa hiyo fursa na nafasi ya kusimama. Hilo la kwanza. La pili, nimshukuru Mheshimiwa DC sana kwa kuniagiza, kwa kunielekeza nije niwakilishe. Asingefanya hivyo nisingekuwa nafanya zoezi kama hili. Kwa sasa nafanya kwa niaba ya Mheshimiwa DC na nafanya nikiwa na furaha kwa sababu ameniamini na ameniona nafaa kufanya zoezi hili. Hilo ni la pili. La tatu, kuwashukuru sasa hawa ambao wamefanya kazi hii. Hilo nitasema baadaye. Lakini tukio tulilonalo hapa ni kuzindua ofisi yetu. Hapa tuna mambo mengi, naomba nikate utepe kwa kuashiria kwamba tunakwenda kufungua ofisi yetu ya kijiji cha Olevolos. Asante sana. Hapa tunafanya sasa. Jengo hili la ofisi ya kijiji cha Olevolos imefunguliwa na Mheshimiwa Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Arumeru, leo tarehe 21 mwezi wa 3 2025. Watu makofi ya kutosha na vigelegele. Sasa nafungua mlango na kuona ofisi yenyewe ilivyo, ukumbi wa mikutano. Mheshimiwa na muunga mwenyekiti wa shilingi 50,000 Jina tafadhali. Mary Joshua. Asante sana. Asante. Bwana asifiwe. Amina. Naitwa Mary Loy na idea 30 cash. Mary Loy 30,000 anatoa cash. Asante. Koko yuko hapa. Salome Meli anaahidi shilingi 15,000. Asante sana Koko. Sana ni mpongeze mwenyekiti wa kijiji cha Olevolos pamoja na mwenyekiti wa vitongoji, halmashauri ya kijiji pamoja na wananchi kwa hatua nzuri ambao wamefanya na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana. Lakini niseme tena kwamba niwapongeze kwamba wametoka kwenye jengo la chama, leo wanaingia kwenye ofisi ya serikali. Mungu awabariki. Tumehifadhi kwa muda mrefu, lakini niseme sisi kama chama tawi tutawaunga mkono kwa mifuko 10. Asante sana. Mifuko 10 ya simenti tafadhali. Nenda kape mgeni rasmi mkono tafadhali. Asante. Hao ndio walikuwa wafadhili wetu wa mahali tulipokaa kwa miaka yote iliyopita. Asante. Ndugu mwandishi wa habari, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, na pia niwashukuru wananchi wa kijiji cha Olevolos kwa kuniamini, kwa kunichagua mwaka 2019 na kuanza kufanya maendeleo kwenye kijiji chetu cha Olevolos. Tumeanza na ujenzi wa darasa la sekondari ya Kimnyak na tumekamilisha hilo darasa, sasa hivi linatumika. Kama kijiji na wadau tumefanya hiyo kazi kwa kuchangisha fedha kidogo kidogo mpaka tumalize hilo darasa. Lakini pia tukaanza ujenzi wa ofisi ya serikali ya kijiji ambayo toka mwanzo tulikuwa tunakaa au tunapangisha kwenye jengo la Chama cha Mapinduzi tawi la Olevolos. Lakini kwa sasa tumeweza kujenga toka 2021 tumekamilisha jengo la ofisi ya kijiji ambalo lina ofisi 3 na ukumbi wa vikao, ambayo jengo hilo imegharimu shilingi milioni 33, ambayo hizo fedha hizo zimechangwa na wananchi wa kijiji cha Olevolos na wadau mbalimbali kutoka nje ya kijiji cha Olevolos na ndani ya kijiji cha Olevolos. Kwa hivyo, ndugu mwandishi wa habari, tukaona ni vyema tuzindue jengo hili, tufungue rasmi kwa kubuni mradi mwingine, maana mwisho wa mradi mwanzo wa mradi mwingine. Cha fedha tulizopata kwenye harambee yetu, kabla sikuanza kutaja tumepata kiasi gani, niseme tu kazi iliyofanyika ni nzuri, ni njema, na ni mwanzo ambao tukiendelea na mwanzo huu, kazi hii iliyoko mbele yetu itakuwa ni kazi ndogo sana.
Sasa nisipoteze muda, niende moja kwa moja kwenye kiasi tulichopata kwenye harambee yetu. Tumepata cash milioni 3,50,500. Hizo ni fedha cash tulizozipata. Fedha benki, kama mnavyojua kwamba kwenye lile tangazo la kuonyesha kwamba kuna harambee hii, namba ya account ilikuwepo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wanarushiwa message kwenye SMS ya kawaida na kwenye ile group la WhatsApp, ilikuwa imeonyesha kwamba account number ni ipi. Kwa hiyo kuna watu wameingiza fedha moja kwa moja kule kwenye account. Fedha zilizopo kwenye account mpaka sasa ni shilingi 700,000. 700,000. Ahadi ambayo tumeipata ni shilingi milioni 9,976,000. Hizo ndizo ahadi tulizozipata. Jumla ya fedha cash, fedha zilizoko kwenye akaunti yetu na ahadi ni milioni 13,726,500. Tujipongeze kwa hilo. Pamoja na hilo, tunazo vifaa kama ifuatavyo. Vifaa kwa ajili ya ujenzi kama ifuatavyo. Tumeahidiwa kupewa mchanga tani 42 sawa na lori 6 ya tani 7. Lakini pia tumeahidiwa kupata matofali mazito kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yetu. Jumla ya matofali 800. Tujipongeze. Kwa hiyo kwa jumla yote hiyo tuna fedha jumla bilioni 13,726,500. Alafu tunazo lori 6 za tani 7 pamoja na ahadi ya matofali mazito 800. Tujipongeze sana kwa hilo. Sementi, tuna ahadi ya sementi, ahadi mifuko 186.